السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, قبل mimi sijaingia katika mada yangu, mwanzo ningependa kuwashukuru hawa ndugu zetu waliopanga mambo kama haya. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu atakabalie, Mwenyezi Mungu awafungulie wapange makubwa zaidi ya haya. Kadhalika na nyinyi mliokuja kusikiliza yatakao kuelezwa na mashekhe tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu awalipe, na mashekhe ambao kwamba watakuja kutuelimisha na wao Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa ile elimu yao watakao kutuelimisha. Pili, kuna mulahadha napenda ueleweke, wingi huelewa kama alivyosema shekhe hapa jazakallahu khair. Mwanzo tuanze wanawake au wanaume, tukamshiria anze wanawake. Si masala mingine wala si uzungu kwamba ladies and gentlemen ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu mwenyewe alipozungumzia katika asema yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau, mwanzo katajwa mwanamke kabla ya mwanamume. Sasa usione wewe mwanamume ukichelewa kutajwa sema ah, hawa nao mashehe pia wapenda uzungu. Si uzungu, ni Qur'ani. Ladies first, hii ni Qur'ani. Sema sisi kuna mambo wa hatuigizi, wenzetu henda wakaiangalia Qur'ani wakaitumia. Ala kulli hal, hii ni nukta tu nimependa kuitanabahisha. Hapa tumesikia mada zilioelezwa, Mwenyezi Mungu awabarikie, zilikuwa ni mada muhimu sana sana sana. Ingekuwezekana ningeambia na mimi wakati wangu pia wautukue wao, lakini tutukua huku na huku. Tulielezewa kwamba kuna kitu chaitwa kulliyatil khams, kwamba kuna vitu vitano lazima vihifadhiwe. Akili ndo tukasikia mwenye kuelezea ubaya wa kutumia madawa ya kulevya. Kadhalika dini ndo tukasikia hapa, tukaelezewa mambo ya ugaidi, mambo ya nini. Kadhalika katika kitu ambacho kwamba ni lazima kihifadhiwe ni nasaba. Nasaba lazima ihifadhiwe. Haifai mtu ukiulizwa wewe nani, sema mimi ni Izzuddin. Babako aona haya, haifai. Kwa nini unamsababisha mtoto azaliwe bila baba? Sawa ni mwanamke, sawa ni wewe mwanamume, haifai. Na ndio ukaona kukaekwa haddu zina, hadi ya mwenye kuzini. Mzinzi yoyote lazima atiwe adabu, kwa sababu hakuhifadhi moja katika kulliyatil khams. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu akamweka na ghariza ya mapenzi kumili kila jinsi kwa upande mwingine. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuelezea kwamba sisi ametuumba min nafsin wahida. Na hapa yatakao tuelewe aliposema min nafsin wahida, tumeumbwa kutoka manana nafsi moja, ni kwamba heshima ulionayo wewe mwanamume ndio heshima alionayo mwanamke, kwa sababu ulipotoka wewe ndipo alipotoka yeye, na alipotoka yeye ndipo alipotoka wewe. Kwa sababu Mungu hakusema ametumba kwa nafsi mbili, tukisema kuliumbwa mume na mke, sisi kutoka manana sisi tuko waume na wake, sisi waume na wake min nafsin wahida, sote tutoka kwenye nafsi moja.
Kwa hiyo ikiwa sisi tutoka kwenye nafsi moja, ni maana kwamba kama ulivyo wewe ndivyo alivyo mwanamke, ila wewe ni mwanamume na yeye ni nani? Mwanamke. Hakuna utafauti katika ule ubinadamu wenyewe kwamba huyu ni kiumbe cha kike. Huyu ni kiumbe, mwanamume huyu bwana. Mwanamke huyu. Hii hakuna. Matendo sasa ndio yanaweza kutofautisha. Matendo yale ambayo kwamba tumetakiwa na Mwenyezi Mungu kuyafanya ndio yanaotofautisha ubora wako. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, lengo na madhumuni na maksudiwa litaarafu, bas kuweza kujua huyu kina nani, huyu ni jamii gani, huyu ni kabila gani, litaarafu mujuane, sio mupigane, ni kujuana si kupigana. Lakini utukufu, cheo, inna akramakum indallahi, bas kwa Mwenyezi Mungu si kabila, si nasaba, si utajiri, si kuwa nacho, si la, inna akramakum indallahi atqakum. Mwenyezi Mungu hata hakusema ni ule mwanachuoni, hakusema hata ni ule mjuzi, hakusema hata ule mwenye elimu. Usije wewe ukatuambia mimi na PhD sijui nina nini. Mungu hakusema hata aloifadhi Qur'ani, aloifadhi hadithi zote, atakakum, atake kumuogopa. Yule ambaye kwamba yeye amuogopa Mwenyezi Mungu. Na ajabu, hupati mtu amemuogopa Mwenyezi Mungu akasema yeye ndiye bora. Hupati mtu amemuogopa Mwenyezi Mungu akajiona yeye ni bora kuliko mwingine. Kila muogopa Mwenyezi Mungu hujiona yeye bado kwa Mwenyezi Mungu hajatekeleza haki itakiwao. Na ndiyo safari moja Ibrahim bin Adham, huyu ni mcha Mungu, alipita sehemu ya vijana wamekaa, tena wajua wahuni wakikaa sehemu. Kipita kuna wahuni wengine huwa wao wahuni wao tu, lakini wanaheshimu, kila mtu anampa heshima yao. Wengine hawamheshimu yoyote. Sasa akapita akamuuliza, "Sheikh?" Naam, wakazunguka, naam. Wakamwambia, "Wewe na yule mbwa, jibwa, dog, nani bora? Mtukufu nani baina wewe? Hebu tuambie tujue, wewe bora au ni yule mbwa pale?" Akasema, "Ikiwa mimi kiyama nitapita sirati niingie peponi, mimi ni bora kushinda yeye, kwa sababu yeye atakuwa mtanga. Yeye atakuwa mchanga siku ya kiyama. Mimi nitakuwa nimeingia peponi sehemu ya ambayo kwamba ni madhhari, katika madhhari ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama la, ikiwa kinyume, mimi nisipite sirati na nisiingie peponi niingie motoni, yeye atakuwa bora kunishinda mimi, kwa sababu yeye atakuwa mchanga, mimi nitakuwa nimeingia mahala kwenye hasira za Mwenyezi Mungu." Wale watoto hawakutarajia kwa wataweza kupata jawabu namna hiyo. Na huyu ni Ibrahim bin Adham, Mwenyezi Mungu alikuwa amempa ismullah al-azam, lakini hakuwahi kujikua. Sababu gani? Kila ukimwogopa Mwenyezi Mungu huwa na adabu na Mola wako zaidi. Ukimwona mtu yeye anajikua kuwa anajigamba gamba, jua huo kama Waarabu wanavyosema, mti ukikosa matunda ndio unanyanyua kimo, lakini mti ukiwa na matunda unazidi kuinamisha kimo, kwa sababu ule uzito wale matunda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa ametuumba kwa nafsi moja sisi, lakini akaumba mbea mbili. Akaumba mbea ya kike na mbea ya kiume. Akaweka matamaniwa. Matamaniwa kama haya, kwamba mume amtamani mke na mke amtamani mume. Akaweka kuna njia ya namna gani yatakiwa haya matamaniwa kuweza kuyafikia. Nao ni kwa njia ya atazawuji, kuoana. Kukawekwa mpangilio maalumu wa kuoana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia huku kuoana ndio sunna kaunia. Yaani ndio mpangilio, tuweza ni mpangilio wa kiulimwengu. System ya ulimwengu, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn." Zawji ni mbea. Sisi kule tukwetu tutasema pea mbili, kiatu cha kulia na cha kushoto. Kiume hata zile kanga sisi usema ni jauzi mbili. Yaani moja ya kike,
moja ya kiume. Kiwa wewe huna mke uhaufai ku, au kama mke hana mume leso si yake. Sasa mwenye leso tu atengeze na nyingine leso tano, manake kwa mwenye wake wanne. Ala kulli hali, hapa nitakalo kuthibitisha kwamba hata zile leso usema jauzi, nipe jauzi, manake jauzi ni kile lile lile neno la Kiarabu limebadilishwa kutoka maana zauj likafanywa jauz. Kila kitu Mungu ameumba mbea ya kike na ya kiume. Hakuna kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiumba hichi kiabaki ni dume tu au hini ni jike tu. Hakuna kitu kama hicho. Kabisa ni mimi na wewe kujua. Hii miti tunayoiona kuna kila aina mti. Kama wewe unajua mti gani mpapayu, kuna wa kike, kuna wa kiume. Sijui mongoka, kuna wa kike, kuna wa kiume. Sasa tatizo wewe mwanamume ndio kale mongoka wa kiume. Si bala hapo. Kila kitu Mungu ameumba kike na kiume. Na amejalia hakuna njia ya kukua ila kwa kuzaana. Kwa na hakuna njia ya kuzaana ila kwa kupitia kukutana baina mbeu ya kike na mbeu ya kiume. Sasa sisi binadamu peke yetu, kwa sababu sisi ndo mukallafina, sisi tumekalifishwa na sharia, ikawa hatuwezi kuzaana ila kwa kupitia njia maalumu, nao ni njia ya ndoa. Hii njia ndo njia peke yake ambao kwamba sisi tumewekewa ya kuweza tuzaane. Yoyote anayezaa kwa njia ambayo kwamba hatopitia mpangilio huu uliowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuoana, wa kufanya ndoa, wa kupitia marriage, huyu tutamwambia amebadilisha mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mpangilio aliopangilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpangilio kwamba sisi binadamu hatuwezi kufikisha malengo ya takathuri tana, ya kukithirisha an-nasl, kizazi, ila kwa kukutana mbegu ya kike na ya kiume. Mbegu yani ya kike na ya kiume. Mbegu ya kike na ya kiume tutazikutamanisha vipi? Kwa kupitia njia ya ndoa. Hii ndoa ambayo kwamba ni sunna ya mitume wote, ni mtume maalumu tu amesifiwa akaambiwa sayyidan wa hasura. Ni bwana hasur ni yule mume asotamani, lakini atalipizwa baadaye arudi tena aoe. Kipindi kile ambacho kwamba alikuwa amepambana nacho kilikuwa ni kizito, akatolewa matamaniwa. Jamani, ni kazi kufanya kazi ya Mungu na huku wake pia wakusubiri kazi bwana. Si mchezo. Na yani paka upate auni kwa Mwenyezi Mungu. Fikirie ni mtume sallallahu alaihi wasallam wake tisia kwa mpigo. Wewe usiseme ah natamani. Afadhali tusiruhusiwe. Si mtezo bwana kuweza kumiliki wake tisa ukaweza kuandana nao. Wewe angalia mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam ilifika ikafika mpaka akawa aharamishe kilo kuwa halali. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka. Kwa nini waharamisha? Mungu amekuhalalishia. Lengo na madhumuni ya kuharamisha, tabtaghi mardhata azwajika, watafuta kuridhisha wake zako tu. Ya Rasulullah, ya Rabbi, nawapenda mfanyeje? Hivi ndio wapendavo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mapenzi yamemchukua mpaka kwa ajili ya kutaka kumfurahisha mkewe, kufurahisha wake zake, cha halali asema ni haramu. Leo sisi tuadaitwa wapenda wake zetu, cha haramu hatukiharamishi. Mkewe tu akikwambia bwana hebu nitaka useme mongo kani haramu, ah ila hilo. Mtume aliharamisha halali kwa kutaka radhi mtume. Jamani, ni kiaklia ni wanawake watake radhi za mtume. Mtume lakini atafuta radhi za wake zake. Ha, mimi na wewe, mimi na wewe Sheikh Hilal, muhimu zaidi
Maana sisi mashehe ndo awe mke wangu ikiwa sisi situambiwa ndo tumfahamu wa mtume tunaoimueleza mtume wetu aliharamisha halali lengo na madhumuni apate kuaridhisha nani wake zake. Kwa nini mimi na wewe tusihalalishe halali kwa kutafuta radhi za wake? Kuna umuhimu jamani ni wake tuaridhisheni. Sasa hii ndoa ni sunna za mitume. Na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akaswarihia katika ummati Muhammad. Akasema an-nikahu min sunnati. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Hapa nataka ifahamike vizuri. Kuoa, kuwa wewe umeoa ni katika sunna. Yani itakiwavo uishi wewe umeoa, sio ulioa. Kuna tofauti ulioa na umeoa. Sijui Kiswahili hapa kimefahamika. Kuna mtu kaoa sasa hivi hana mke. Bado huyo hamo kwenye hadithi. Kwenye hadithi ni yule kila ukimuuliza vipi alikufa lakini nimeweka replacement yake. Nimemwacha lakini kuna mwingine. Ehe. Haitakiwi, haipendezi. Anavotaka mtume ni kwamba kila Muislamu kila anavoishi mpaka afe yeye ana mke. Kila mwanamke mpaka afe yeye yuko chini ya ndoa. Bali wazungu wa Amerika katika 1996 nafikiri 1994 walifanya uchunguzi. Mwisho wa kuisha wakapata wanaoishi sana umri mrefu ni waliomo ndani ya ndoa. Waliomo tena ajabu, huu uchunguzi haukufanywa na Waislamu. Lakini tabiri, yani maelezo, ile statement waloitoa hawakusema ni wenye wanawake, walisema ni walo waliomo ndani ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wana wanawake lakini hawamo ndani ya ndoa. Hawawezi kufikia malengo ya waliomo ndani ya ndoa. Wajua ndoa ni ndoa. Na subhanallah, fitra, maumbile, haramu huwa ni haramu. Wewe unaweza kuishi na paka wako nyumbani, ukimuita yule paka, kila mmoja na njia zake za kumuita yule paka, akampa nyama, yule paka ataila pale pale. Lakini wewe uwe huko achukue nyama haili pale, akiiba uni wako yule paka, akiichukua haili pale, atakwenda kuila kwingine. Anajua kwa hii ya kunini? Ya kuiba. Naye ni paka. Na siku zote wewe mpa akala pale pale tini tena kwa jeuri, akimaliza kisha akakutolea na macho, nataka nyingine manake. Kwamba cha halali ni cha halali. Sasa wasema kwamba wenye kuishi umri mrefu, yani wametamali, ni waliomo ndani ya ndoa. Yani wenye waliomo ndani ya ndoa wanaishi umri mrefu zaidi kuliko ambao kwamba hawamo kwenye ndoa. Kwa hiyo kama huko kwenye ndoa hapa, jua unajipunguzia maisha wewe mwenyewe. Fanya bidii utafute. Na kadhalika, mama zangu, ndoa haina umri. Ndoa haina umri. Ndoa baada ya kuwa ni kitu muhimu sana katika Uislamu, ila kuna strategies, mipangilio ambao kwamba tumewekewa katika kuitimiza hii ni ndoa. Na masikitiko makubwa ni kuwa Waislamu hawaisomi ndoa. Mimi nimezaliwa ndani ya nyumba, nimemkuta baba na mama, nikajua ni baba na mama, mume na mke ndo wamenizaa mimi. Au na mimi nitatafuta mke na mimi ndo nitazaa watoto. Lakini hajui kwamba ndoa yahitajiwa kusomwa zaidi kushinda kitu kingine, kwa sababu ndoa ni maisha mwendabuni, mimi na mke wangu. Na wengi wetu sisi maisha ya ndoa huyasoma nyumbani, tukipata wazazi wazuri fabiha wa niam, tukipata wazazi ambao kwamba wame na wao wamerithi kwamba siku zote mume
sauti huwa juu kushinda mke, yeye hujua kwamba basi muhimu mimi sauti yangu siwe chini ya mke wangu. Basi twende na tupande daraja, akipata wazazi makonde, makofi, badala ya kumpiga kwa maneno mazuri yampiga kwa mangumi. Sasa na yeye huona hivi mke akikosea ndio hivi. Yasikitisha, ndoa ya reti ingekuwa mtu yani apewa kitabu baada ya kuwa ametoboa katika ile ndoa, apewa shahada. Lakini yupewa shahada bado hajaamiliana na ndoa. Mmoja hili linaharibu watu. Manake angalau wangeambiwa mume na mke wakae kama miaka kumi, wajaribiane, mke aje kutoa ushahidi mume wangu afaa kupewa cheti cha ndoa. Na mke na mume aje toa shahidi mke wangu astahiki kupewa cheti cha ndoa. Nafikiri wengi tungekuwa hatuna vyeti. Pengine hapa angeokoka sijui Sheikh Hilal Kipozeo. Lakini kwamba sisi twapewa cheti cha ndoa mujaradi ukisha kufungishwa akdi waandikiwa kabisa. Wewe sema nimeoa mimi hata cheti niko nacho, kwamba certificate umepewa. Na kumbe ulikuwa licha kupewa certificate hata kusajiliwa kwenye ile kitabu cha certificate ulikuwa hustahiki. Ingekuwa mwanzo twaulizwa, wewe unataka certificate, hebu tuelezee ndoa umeisoma vipi? Anayetaka fanya biashara, mimi upenda kwenda na mifano. Wewe unataka kufungua duka la M-Pesa, utaulizia mtaa huu kuna maduka mangapi na biashara ya M-Pesa ina income gani na ina matatizo gani, ina changamoto gani, utauliza ili uweze kupambana nazo, ili ile biashara yako iweze kwenda kwa namna ambayo kwamba wewe waitarajia. Lakini anayetaka kuingia katika ndoa akiuliza sana, atauliza mtoto gani mzuri hapa mtaani. Lakini yeye kuulizia mimi nataka kuoa, yani pasa mambo gani ni yajue katika hii ndoa. Na mwanamke naye aulizie mimi nitataka kuolewa, sio mpaka amekuja mume ataka kukuoa. Mimi nitataka kuolewa bila shaka, bila shaka yeye atataka kuolewa. Angalau wa zamani pangine mbinti miaka 24 naweza kuja kutajiwa kuambiwa haya sasa kuna kheri imekuja. Kheri ya nini? Wewe taka kuolewa, kuolewa ndo nini? Manake zamani mabinti mama zetu walikuwa hawajui waume, hawatangamani na mamama walioolewa. Wale wasichana hawatangamani na wale ambao kwamba tayari wameshaolewa. Manake walioolewa habari zao, story zao huwa ni nyingine, na hawa wasichana huwa hawafai kusikia maneno ya walioolewa. Sasa huwa hayajui. Na yule mume atakayekuja ndiye mume kwake. Lakini tuangalieni sasa, kila barobaro ana wasichana wangapi wawapekua? Kila msichana ana mabarobaro wangapi wawapekua? Sasa wao hupekua wenye kuwaoa, huwapekua wenye kuolewa, lakini hawaipekui ndoa. Matatizo sisi twamsoma atakaye kunioa yuko vipi, na mimi namsoma nitakaye kumuoa yuko vipi, lakini ndoa yenyewe sijaisoma. Sijui hapa mmenifahamu. Mimi namsoma nataka nimjue yule msichana ametulia, makini vipi, alikuwa vipi skuli, marafiki zake yankina nani, nafuatilia mambo yake yote. Lakini sasa hili fungamano litakalo kunifungisha mimi na yeye silisomi, ambao kwanza ilikuwa muhimu ijue ndoa. Nakumbuka mtoto mmoja alimwambia babake, baba mimi sasa nimefikia wakati wa nitaka kuoa, niambie nimuoe msichana, nioe nyumba gani, nitapata msichana mzuri? Amwambia mwanangu, ukiwa wewe mzuri kila msichana kwako atakuwa mzuri, lakini wewe wataka msichana mzuri, wewe mwenyewe si mzuri. Na tuambiwa ni katika dhulma, ni katika dhulma binti
tarabbat, amelelewa, malezi ya hishma, malezi ya adab, twende tuliozeshe teja. Katika dhulma, yani wewe useme na mtoto wangu, ah basi huyo babake Ali, huyo hasikii, angalau tumzengelee kijana, mke alotulia, mke hakutulia, mzengele na yeye kama yeye hakutulia. Dhulma hii ni makosa. Sasa huyo ambaye kwamba wewe wamfuatilia, kabla hujamfuatilia yeye, fuatilia lile fungamano litakalo kufungamanisha wewe na yeye. Kama ilikuwa wewe ataka kufanya biashara na yeye, atakuuliza wewe umesomea business management? Waijua biashara vizuri? Wajua mahesabu? Lakini kwa nini hatuulizani watakao kuoana waijua ndoa? Umeisoma ndoa? Kwa hiyo kuna umuhimu jamanini. Mimi wacheni niwaambie kitu kimoja, ni hakika hii. Matatizo yoyote ya wapatao wanandoa, ima sababu ni tatu: ujinga wa wazazi. Samahani, na mimi pia nina wazazi. Ujinga wa wazazi kivipi? Hawakuwa makini katika kuchagua. Hawakuwa makini. Zile kategori zilizowekwa na sharia wao hawakwenda kuziangalia. Angalia katika ndoa, ndio sehemu peke yake tuliambiwa almustasharu mu'taman. Wajua mimi hufai kunielezea aibu yangu, ile ikiwa nimekuja nataka kuchumbia binti yako, wewe waweza kwenda kumuuliza fulani, wewe ni rafiki yake sana yule Izzuddin, ataka kuniolea binti yangu, wamuonaje? Ah, angalia kwanza yule hapigi hata makofi, yule yopiga kwa fimbo na mapanga. Wafaa kutoa aibu hiyo, kwa sababu umetakiwa ushauri. Kwa nini ikaruhusiwa katika hii jambo la ndoa? Kwa sababu ndoa ni kitu ambacho kwamba chatakiwa tuwaozeshe watu ambao kwamba mimi najua huyu ataweza kumweka mtoto wangu kwa namna itakiwavo. Wajua jamanini, hakuna agreement ndani ya Uislamu ambayo imetukuliwa uzito kama ndoa. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Hakuna agreement ya swala, wala agreement ya hija, wala agreement ya saumu, wala agreement ya chochote ambacho kwamba ni mzito, imepewa uzito kama ndoa. Ndoa ndio agreement ya nguvu sana. Lakini ndio jambo ambalo kwamba sisi tumelichukua ni la mila na desturi na kawaida basi. Wewe mtoto sasa utakuwa mwambia wewe anza university, sisi tutakuposea, ukimaliza tutakufanyia harusi. Yeye asome anayoyasoma kule, basi akimaliza atukuliwe tu apewe mke. Amesoma namna ya kukaa na mke? Na pengine huko university umagharibi ni mwingi, aone kuoa ni kule maisha ya kimagharibi. Leo angalie wamezoana namna walivyokosa haya. Watoka kwa yani watoka nje wakitembea kwa namna ambayo kwamba sio itakavyo Uislamu. Nini? Sasa hajui yeye. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni wazazi, ujinga wa wazazi. Kitu cha pili ni ujinga kwa wanandoa. Kwa sababu kama wazazi wenu nyinyi walikosea, wewe usikosee. Usikosee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mtoto atakuja kuuliza masala mengine, lakini kuulizia ndoa hakuulizi mpaka anapoingia katika matatizo. Anapoingia katika matatizo ndio ustadh. Hebu niangalilie bwana, wajua hivi na hivi na mke wangu mara sijui imekuwa hivi, wajua elimu mbahari. Mwambie ndio ukazama, ulikuwa ujifundishe kabla. Wangejifundisha mwanzo, haya angeafikia namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna ma dawa'ul 'ayyi as-su'al. Dawa ya ujinga ni kuuliza. Uliza. Leo wameshafika sehemu ambayo kwamba hakuna njia. Sasa wanabaki kwenye pressure mbili. Ukiwaambia kwamba talaka imepita, sema ule shekhe ule bwana alikuwa hataki mimi baki na mke wangu.
Samona, sasa alaumiwa. Sasa shekhe, we umemwata mwenyewe mke wako. Shekhe, we atakamuuliza shekhe akwambia bado hujamwata. Ukimwambia umemwata, ukwambia wale mashekhe wengine bwana wamezidi sana mahasidi. Sasa mimi namjuaje hata mke wako wewe atakoma mimi nimekufanyia uhasidi. Ukimwambia bado hapo bwana kuna walakin, ukwambia shekhe umeniweka kwenye shaka. Tatizo. Lakini lau wangekuwa wameisoma, haswa kuisoma ndoa yote mpaka milango ya talaka, manake hakuna tatizo kama, hakuna tatizo kubwa katika ndoa kama ikiwa kunao waijuao ndoa lakini talaka hawaujui. Na wewe, maana watu hawapendi kuijua talaka, wakwambia ah, mimi sikupanga kumwata. Kwani kusoma kuisoma akhira kupanga kufa? La, lakini leo umwambie mke wako, hebu jaribuni hii ninawafanyia. Kila mwanamume akaenda nyumbani kesho amwambie mke wangu, nenda kwenye darasa kesho, shekhe atazungumzia masala ya talaka. Haya, kunani salama? Kwani akisomea talaka hamaanishi kwamba yeye ataka kuache? Pangine yuenda kusoma talaka mambo ambayo kwamba yaepusha kupatikana talaka. Na wewe mume mkeo akikwambia bwana leo shekhe tu, kuna shekhe atakuja kule atueleze talaka, mke wangu nimekuudhi, watakuepukana na mimi tayari pressure. Mlango wa talaka ndio twaukosea kabisa, hatupendi. Mtu wewe ukiandika pale kwenye YouTube namna gani yatakiwa mume na mke waachane, hakuna itazama. Wewe ukitaka badilisha pale, sema namna gani ukitaka mume wako akupende zaidi ya alivyo, mwate ingie kisha aone mambo. Na wewe namna gani utamdhibiti mke wako asifurukute, bas waume waingie, kumbe mtalaka ndani. Lakini ukiandika mlango wa talaka hakuna ingiao, kwambia mimi sijapanga kumwata mke wangu, sivyo. Kwa hiyo ndoa kuna kitu kimewekwa kabla ya ndoa kinaitwa al-khitba, uchumba. Khitba hii ni uchumba, ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mmoja wenu akitaka kuoa ende akachumbie. Lakini uchumba ni mujarradi ya wewe kufanya engagement peke yake fahasi, hakuna la zaidi. Yani ni kama wewe kujiarifisha katika ile nyumba ya mke na mke kumuarifisha katika nyumba ya nani, ya mume. Bas, hakuna alaka nyingine yoyote. Kwa mfano mimi nimekuja chumbia kwako, sawa. Mimi nikija kuchumbia binti yako ukanikubalia, maana yake nini? Maana yake ni kwamba mwingine yoyote akitaka kuja kumchumbia ule msichana haruhusiwi, ila yule msichana anijibu mimi sikutaki tena, au huyu mvulana apitie kwangu, bwana nasikio mkwenda kumchumbia fulani na mimi pia nilikuwa nataka kwenda kumchumbia, mimi nimwambie nenda, mwenye kisu kikali ndiye mla nyama, kajaribu bahati yako, try walak, hapo ataruhusiwa. Lakini haimaanishi kuwa mimi ati nimekubaliwa ikawa kila siku, hi baby, habari yako, vipi unkula, hebu nitumie picha nione kama umekula. La, kisha utamwambia kafanye na x-ray uangalie umeshiba. Jamanini, haya ndiyo wanaofanyika na ni kinyume na maadili. Na samahani wazazi wangu, utapata na makosa. Sisi wazazi, binti yako amechumbiwa, kijana wa kiume amekuja hapo nje, wewe ukipita umuona vipi? Unkuja kumsalimia fulani, sitaki nitaje jina, ukitaja jina utaweza kunena ustadhi kumpa mapenda jina fulani. Jina lolote. Yani mimi nimetoka nyumbani kwangu, nimemwona mvulana alonichumbia binti yangu. Nimwambie, "Oh, salama. Ah, salama. Salama ba mkwe. Oh, karibu bwana. Yuko ndani huko." Khabithi la amal. Kukosa ghera. Kwa nini akaribishwa? Ye nani huyu? Huyu amenichumbia mwanangu, basi asubiri siku ya nini? Hakuna tena relationship yoyote ya kuwafungamanisha iwe saa zote.
na akija ndani, haya huyu mbaba limekosa haya hapa nde, asikiza na ndani. Musiteke upande huu na sasa yenu. Akiingia ndani, nani? Ah, mimi Isudini. Hey, fulani. Ha, basi hebu tengeze. Huyo amekuja. Mchumba wako amekuja. Ah, usitoke na nguo hiyo. Ah, uone hayo utatuadhirisha. Ajitengeze. Ama ilikuwa mmepita unajua, nasikia unajua kuna leo hii tarehe 26 kuna Boxing Day, kuna offer kule, kuna furniture nasikia nzuri, nilikuwa nataka twende na nende naye tukaangalie. Ah, kuna neno sio huyu mvako. La haula wala quwwata illa billah. Jamani, haya ndio yanaofanyika. Wallahi ni madhambi. Ni haramu. Haifai. Ni madhambi. Binti apata madhambi na baba na mama ndio wa kwanza. Haifai. Mujarrad wa'dun bizawaj. Al-khitbatu mujarrad wa'dun bizawaj. Uchumba ni mujaradi ya kuwa mimi nitaka kukuoa wewe na wewe umekubali kuolewa na nani? Na mimi. Bas. Hata mimi nina haki time yoyote kukwambia bwana samahani bas nimeghairi. Na wewe una haki wakati wote kunambia samahani nimeghairi. Hakuna bas kwa sababu ile si ndoa. Ni engagement tu peke yake. Kwa hiyo, khitba kuna makosa yafanyika sana. Na khitba yatakiwa ifanyike kwa ahli ya mke au kwa mke mwenyewe. Bwana, mimi nataka kukuoa. Na khitba yafaa mke pia kumfanyia mume. Na hapa hii huwa ni kinyume sana. Yaani huonekana itakuwaje, lakini yafaa. Bal wamenasi wanazuoni kwamba ni sunna li auliyail umur, yani kwa wale wazazi wakiona wana mabinti majumbani, wamuona kijana ambaye kwamba wadhania katika mtazamo wao waona huu kijana ni mwema, kumwambia wewe kijana waonaje mimi nikuozeshe binti yangu. Lakini haya yameelezwa wakati mabinti wakubali maelezo ya mababa zao moja kwa moja. Ama sasa ukimwambia binti yangu kuna kijana mmemuona mashallah nimempenda nataka kuoe, baba samahani mimi naye wangu, usishangae akikwambia mtafute mwingine au la haula wala quwwata illa billah. Lakini binti anao afruhusiwa kisharia kumwambia mzazi wake, baba daddy, manake maina mingi siku hizi, kwa jina atakalo kukuita father, mimi nataka fulani anioe. Yafa? Si makosa. Kadhalika, yeye mwenyewe tu kumwambia kijana mvulana, bwana mimi nataka uje unioe. Pia yafa. Hii pia yaitwa ni khitba. Msichana atakuwa amekosa heshima. Hakukosa heshima. Kukosa heshima ni kutaka kuzini, lakini kuoana si kukosa heshima. Kwa hiyo khitba yafaa kwa asli ni mwanamume kwenda kutaka uchumba kwa nani? Kwa mwanamke. Au ni mwanamke kutaka uchumba kwa mwanamume pia yafaa. Baada ya khitba, uzuri isicheleweshwe ndoa. Katika makosa tuyafanyayo. Kosa la kwanza ni kuja mvulana akachumbia kwako, ukakataa bila ya sababu ya kisharia. Umvunja mtoto wako yule wa kike, humvunja ule mtoto wa kike nini? Ule morali. Na kama wamtilia nuksi mara kwanza, mara pili, au wengine wana tabia mbaya zaidi. Kuna baadhi ya jamii hafai kuolewa, mathalan wewe una binti Khadija, una binti Fatima, una binti Aisha, mkubwa nani? Khadija. Huyu amekuja mtaka Aisha ndio kidogo, kama amoe Khadija. Jamaa mimi namtaka huyu, wewe ndio unalazimisha. Sema sisi atuozeshi mdogo kabla mkubwa. Basi wewe mimi mpate kumoa huyu. Makosa namna hii. T
Tena na binti hupata habari, akajua miskini, sasa amekuwa huwapiza. Atawaona hawa ndugu zake kama nini? Ni ukorofi kwake, au sio? Sema, ningekuwa nishaolewa lakini ni huyo Khadija na Fatma. Lau wakifa yet, alhamdulillah, si haba. Tapata. Manake ilikuwa mpingamizi, huyo haolewi, na atakiwao, hawezi kuolewa. Makosa, ni makosa. Haifai. Amekuja wakueza kutaka kumuoa huyo, khalas. Jingine, kuirefusha posa. Nima nini? Mimi, nimejaribu kufanya research kuangalia wakati wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kuna posa yoyote iliposwa, ikawa imerefushwa kwa muda wa miezi mitatu, minne, mitano, sita. Si kwa mbimi ya kaminne, maake usikuizi mtu posa, wao wameposana, waenda wa university wamemaliza, huyo wamemaliza high school na wamemaliza high school, sasa waenda university wakaposwa, ili hati wapenda kusoma malezi ya pamoja. Na wakifika kule huishi mume na mke. Harusi itafanywa baada ya nini? Wakimaliza masomo. Kwanza tuulize suala. Ao wao, aole wao, hawezi kusoma? Mbona uweza kuzini? Yani asomae, suala ni hili. Asomae, hawezi kuolewa? Na hake naona waweza kuzini? Hakuna zijana wapata wa mimba wakiwa masomoni? Mimba za haramu, hakuna. Kwa nini wasipate mimba za halali? Sijui ilianza lini kwamba mtu akisoma, kusoma na kuolewa haziandamani. La, hii ni fikra khatia, hii ni fikra kinyume. Bali, ambaye ameolewa, ile akili upata kufanya nini? Kutulia. Wewe fikiria wewe wasoma Nairobi hapa, na umpendayo kwa Mombasa. Huna cha masomo eh? Lakini wewe wasoma na umpendayo uko naye. Khalas, makin bukhair wa 50 fi qararin, makin. Kwa hiyo tusiwaweze pingamizi. Tusieke pingamizi ya uchumba ukurefusha tukasababisha matatizo katikati yake na ukorofi. Bali, mara nyingi, wale walochumbiana, wakakaa kwa muda mrefu, na kawa wana makutano, mara nyingi wakiwawana harusi yao ipe mwaka miaka miwili utasikia tayari ukorofi. Kwa sababu, washashibana, kule shetani alikiwaonesha wapendana kweli, sasa hawezi tena kustahimili. Kwa sababu kule, alikuwa akiwafanya ile protection ya ile uchumba wao bakie ni shetani kwa sababu wataka mfanya yake. Shetani uki hawaoneshi hata akikuudhi, never mind my dear, jambo la hasira la kukuudhi sawa sawa, wewe walisema never mind, ngoja muoane. Ah, sasa umeanza kunibadilikia nini vile ninakuwa mke wako, na ni jambo lilikuwa lawezekana kufanya nini, kustahimiliwa, ni jambo lilikuwa waweza kulivumilia. Lakini tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amekula kiapo. Man akala haraman jaa bi halali. Alaye kwa haramu Mungu humfanya hukupa njaa kwa halali. Ukila haramu wewe Mungu hukupa njaa kwa halali. Leo angalie wengi, sijakwambia umfikirie mtu fulani, nataka wewe uishi usifanye jambo kama hili. Wale wanaotukua mali ya watu, kupokonya hapa, kuiba hapa, Mungu huwaonja, ukamsikia amepata sukari, sijakwambia ukimwona mtu wa sukari useme huyu amekula haramu. Ha. Nakwambia usifanye, Mungu asijaka kuonja. Sikila mwenye mali ya sukari, sikila mwenye maradhi ya sukari, maradhi ya pressure amefanya haya. La. Lakini nakwambia kuna watu Mungu amewafanyia kwa hili. Walichukua mali ya haramu, leo Mwenyezi Mungu huwapa njaa kwa halali. Kivipi kwa halali? Yaani yeye ndo ataleta mchele nyumbani. Yeye ndo ataleta sukari nyumbani. Yeye ataleta unga nyumbani, lakini yeye zote hafai kufanya nini? Kuzila. Kwa hiyo amekuwa yuashikwa na njaa katika halali yake mwenyewe.
yeye analeta lakini wanaokula wengine. Ah, kwa hiyo hata katika ndoa ukistarehe kabla kwa haramu utakuja kupata mitihani wakati wa halali. Watamani kustarehe na mke wako lakini huna nafasi. Watamani kustarehe na mume wako huna nafasi, umepata jana tiriri kweli kweli, halikupi nafasi. Sijui mwajua maana utiriri, yani mtoto, sijui mtasemaje, mtoto saa zote nkulia. Mpaka mulale nyinyi ndo alale yeye. Basi tu Mungu ataka kuwaonesha. Si nyinyi mulifanya kwa haramu, sasa awanyima kwa halali. Haya tokea jamanini. Haya ni hakika, yapo. Watu wakasema sijui ana nini mtoto, sijui ampatikana nini, hakupatikana na chochote. Ni ile haramu muloifanya Mungu wanyima kwenye halali. Kadhalika katika makosa mengine. Jamanini, baadhi ya wazazi husababisha watoto wao kufanya uzinzi, umalaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassuna, musiwalazimishe watoto wenu wafanye umalaya, uprostitute. Binti yako ameolewa, ameapa, amekuja mume mwingine, hakuna, sitaki. Sasa wewe huyu ameshakuolewa, ameapa, wajua afadhali ambaye hajaolewa aweza kusubiri. Huu ndio ukweli. Hawa wanawake msioone namna hii, mkiona mimi nazungumza wanawake lazima nizungukie huku. Hawa wanawake msioone namna hii, hujifanya tu mimi sitaki mume wa mtu, lakini mwanamke jamanini, ukweli wa mambo hushindwa kusubiri kushinda sisi. Ni haya peke yake. Mimi natoa andiko chembecho hadithi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laula alhaya, sikizeni vizuri, laula alhaya la arkabati nisa'u rijala fi turuqat. Haya tu ndo wanawake huwazuilia, lakini kima tamaniwa wanawake wana matamaniwa kutushinda sisi, lakini haya ndo huwakataza. Sasa mtume asema lau si haya wangetubaka njiani. Si mimi, ni hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa utakuta mwanamke kishipa cha asiambiwe ametukua mume wa mtu, sema mimi hata yalonipata kwa ule mume hata sitamani. Ni kweli. Bali linsanu ala nafsihi. Akipambana na mwingine anena mimi bana kuolewa na mke na mume wa mtu simtaki. Kwanza hili neno latakalisahihishwe. Mume wa mtu ni nani? Kwa mfano, mimi nina mke mmoja. Ni mume wa mtu? La. Ngoja niongeze wa pili, wa tatu, wa nne. Nikisha kuwa na wanne, sasa mimi ni mume? Siwezi tena kutukulika, au sio? Lakini sasa hivi nina mmoja. Wa pili akija kunitukua sawa sawa, ni nafasi iko. Wa tatu akija akinitukua sawa sawa, nafasi iko. Na wa nne akija ule wa tano wala atakunil khamisa fatahlika. Wa tano atakuwa ameshelewa jamvini. Hili si neno si sahihi. Kwa sababu sisi twasema mke wa mtu kwamba amefanya nini? Ame olewa. Hawezi tena kufanya nini? Kuoleka. Au sio? Yule ambaye hajaolewa tumuita mke wa mtu? Kwa hiyo na mume ni mume, mkisikia wale waume wenye wake wanne wale ndio sasa waiteni nani? Mume wa mtu. Lakini mwenye mmoja, mwenye wawili, mwenye watatu bado hajawa wa mtu. Iko nafasi. Na kisha afadhali uwe mke wa pili kuliko kutokuwa mke kabisa. Afadhali uwe mke wa tatu kuliko kutokuwa mke kabisa. Afadhali uwe mke wa nne kuliko kutokuwa mke kabisa. Kubwa zaidi. Na huno ndio ukweli. Maana kuna wanawake
wasema kwamba sensa ilofanywa wanaume ni wingi kuliko. Mimi nawaambia hili haliwezekani, haliwezekani, haliwezekani kiakili na kinafsi. Kiakili na kimaandiko. Kiakili ni vipi? Jamanini alo ruhusu waume waoe wake wanne nani? Mungu ataruhusu jambo kisha asiweke namna ya kupatikana? Ha? Yani Mungu atuambia sisi waume, oweni wangapi? Mwaweza kuoa mpaka wangapi? Kisha tuwe hatuwezi kulifanya, lawezekana? Ha? Mbona wanawake hawanijibu na nyinyi wanaume pia hamunijibu? Naonesha wanaume wa Nairobi. Jamanini, hebu sikizeni vizuri ili swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu sisi tuoe wangapi? Wanne. Sawa? Sasa aturuhusu tuoe wanne kisha asituwekee wake wanne wanne, itakuwa kweli Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu hapo? Haiwezekani. Pili, wewe nenda sehemu yoyote. Hayawani wote angalia wanawake na wanaume wengi nani? Nenda kwenye tundu la kuku angalia, utaona jogoo mmoja tu. Nenda angalia beberu la mbuzi utakuta. Nenda kwenye zizi la ng'ombe utaona kuna fahali tena kwambia, huyu fahali huyu ndo huyu mambegu huyu. Kidogo. Kila mahala Mungu ameumba wanaume ni kidogo kushinda wanawake. Jingine, sijui wanawake nyinyi mwajua kwamba wanawake huishi umri mrefu kushinda? Kiwa hamutaki tuwawe wanne wanne, basi ya Rabbi badilisha sasa wafe wao kwa wingi tubaki sisi. Maana kuishi mwataka, lakini kuolewa? Basi badilishane. Jingine, wanawake kufa kwingi ni jambo moja tu, mazazi, basi. Lakini sisi ajali, melini, sijui kupanda minazi, sijui kupanda madereva. Matani boy wangu kio na gunia gereji pija majeki mara tairi limekuangukia kwenye umeona wanawake kubwa liwawalo ni nini? Mazazi. Basi wewe nitajia jambo jingine na wanawake lipi? Hakuna usikii wanajeshi wa kike wamekufa ni sisi. Wewe angalia sasa hivi kama Syria utafutwa waume kwa sababu wana yaani waume huwa watu wake wamekuwa wengi. Kwa hiyo tusiwakataze watoto wetu kuolewa. Bali mimi nasema astahiki kuitwa kuambia mwanamume ana butula. Yule mzazi ambaye kwamba atamuona mtoto wake amekamilika amwambia kwa nini mtoto wangu huoi? Ah, sina uwezo. Ndio nyumba hii mimi nitakupa. Binti yangu uko tayari kuolewa? Mimi niko tayari nitakutafutia mume na mume kama hana kazi nitampa kazi. Wallahi huyu baba afaa kupongezwa. Lakini mababa wengine mahasidi. Yeye usiku ukifika yeye na mama wale waenda kuswali tahajudi. Watoto huumia. Jamani msizungumzi masala ya kuchekeshana, nazungumza ni masala tuatakiwa na sisi tuangalie ahibba linnasi ma tuhibu. Mzazi, wazazi wengine ndo twachangia ndoa kupungua katika jamii. Wazazi wengine ndo twachangia watoto kwenda kufanya ufisadi. Wazazi wengine ndo twachangia watoto kuwa wazinzi. Leo mzazi mtoto wa kike amwambia babake, baba mimi nataka niolewe. Yaani umeshindwa kustahimili nyumbani. Jamani hichi ni kitu cha kitabia. Mwenyezi Mungu amekiumba. Lakini kwa kutoelewa sasa, kwa kuitoelewa ile ndoa, tutaona kwamba hatuwasimamii watoto wetu katika masala kama haya. Kwa hiyo posa uchumba ni mujarradi ya wadi bin zawaji. Kadhalika ndoa tumewekewa tutakiwa mabinti hawauzi. Jamani ni kweli tutakiwa tuwape mahari, lakini sio kuwauza. Jamani ni harusi za sasa zimekuwa ghali sana. Yaani leo min awaiki ni katika viegezo
na ni katika pingamizi ya ndoa watu wakifikiria gharama za ndoa. Mimi wana msemo nasema natamani kusikia kuna ofa ya ndoa. Mwaka huu ni ofa. Nakumbuka juzi nilimwambia jamaa nilimuuliza ustadhi mwezi mzuri wa kuoa ni upi, nikamwambia usioe April wala August wala December. Januari waupungua gharama. Si kama mahoteli na sisi huku Kenya mafuta yakipanda na mahari upanda. Kama ile mahari imepekwa na mafuta. Jamanini, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema abrakun nisa, wanawake wenye baraka, asbahuhunna wujuhan wa aisaruhunna mu'na, wale wanawake ambao kwamba watakuwa mahari yao gharama zao, gharama katika ndoa itakuwa ni nyepesi, hawa ndio wanawake wenye baraka. Na leo tutatamani, wallahi kuna hafla za engagement zafanywa na Waislamu, tungeweza kuozesha mabarobaro 10. Ile hafla tu ya kuna engagement tu yafanywa, tungeozesha mabarobaro 10. Mcheni Mwenyezi Mungu. Hawa ndio wengi kisha wafanya mambo kama haya ya israfu, baadaye wakaishi, ima wakaishi kwa kustahimiliana. Jamani, ni si kila wanaoshare kitanda wanashare mapenzi. Dakika 5. Si kila anayeshare kitanda wanashare mapenzi. Kuna watu wanalala kitanda kimoja, lakini huyu mfikiria aliyokuwa mashariki na huyu mfikiria aliyokuwa magharibi. Kwa hiyo tuangalie ni ndia gani tutaweza kusahilisha hizi ndoa kwa kuziondoshea gharama zisizokuwa na umuhimu. Leo Waislamu ndoa zao zimezidi ndoa zisizokuwa Waislamu, mpaka wasokuwa Waislamu wanatuigiza sisi sasa. Wanakwambia tufanye kama wale kina fulani, walifanya sherezi kwa fulani, wakafanya na sherezi kwa fulani. Jamani, ni ittaqullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ana wasulaha ummati buraa min atakalluf. Mimi na kila ule mwema tutajiepusha na kujikalifisha kalifisha. Wewe una binti yako wataka kumuozesha, wewe una barobaro wako wataka kumuozesha. Kwa nini zile gharama kubwa utakao kufanya uengezi? Wewe umeoa anjoni. Harusi ya mtu mmoja ukuwaweza kufanya watoto 30 wakaoa. Wewe umeondosha uzuba kiasi gani? Umeondosha ubachila kiasi gani katika jamii? Lakini wengi tunaosababisha ubachila ni sisi wenyewe. Maskini siku hizi na wao watakawaonekane. Afanye harusi. Sema kwani hana familia? Yeye ule ana mtoto yu mtafutia basari, lakini kwenye harusi ako tayari atakuweka rahani. Makosa jamanini. Mambo ya elimu hatukuyapa kipaumbele. Mambo ya matibabu tuko tayari kutoa kadi msikitini, lakini mambo ya harusi tutapiga kifua. Hata kama nkuweka rahani title deed tuko tayari. Jamanini, ndoa haikuwekwa kwa gharama. Hizo gharama zote. Mimi tena kumbuka jamani, na rafiki yangu mmoja aliniambia, alikuwa anamwagizia mwandani wake suti. Mwambia suti, kwa ya nini ambaye ya harusi? Bei gani? Anambia iko kama 170,000. Nikamwambia hiyo suti mkeo utalala nayo na hiyo suti? Sikuwa kulala nayo, yani utaivaa hiyo suti? Ah, sikubali. Sasa faida wewe utukue veli la 1,000 ngapi maveli siku hizi? 1,050 la mtumba hilo. Veli karibia 100,000. Kisha mke akwambie, mume wangu naomba hili veli ni 100,000 nilale nalo. Mwambie hakuna maagano hayo. Sasa faida yake nini? Uvae kitu 100,000. Mwenyewe mume hata hana haja hiyo nguo, hana haja nayo kamwe. Lau wewe ukakaa hapa bila nguo na ile nguo ukakuda hata kuiangalia haiangalii. Tafadhali ndereza kwa isili ukanunua ile robu pale kwa. Wallahi jamani, nini kuna mambo mengine, hebu tuyatilieni kikiakili. Yana uzito gani? Yana umuhimu gani? Naona wakati umekwisha, lakini insha Allah Taala kidogo hapa napata khulasa. Tuisomeni ndoa. Ujumbe wangu, tuisomeni ndoa. Tuambie watakao kuoa waisome ndoa. Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Na hawa wenzetu ambao kwamba wamefanya jambo kama hili,
tusiwasahau kwa kuwaombea dua, kwa kuwasaidia kwa lolote ambalo kwamba tuweza kuwasaidia, tuwasaidie. Hili ni jambo la kheri sana, tutamani waje watufanyie na sisi kule makwetu mihadhara kama hini mitukufu bora. Hii ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha watu wa Nairobi. Sisi tutaliangoa na sisi, lakini inshallah wao Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri, na sisi inshallah tulozungumza Mwenyezi Mungu atatupa ikhlasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.